Na kaunti zipo mbioni kuhakikisha kuwa zimetimiza matakwa ya serikali kuwa na vitanda 300 kwa kuwatenga wagonjwa wa COVID-19. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akiandamana na waziri wa utumishi wa umma na jinsia Margaret Kobia amesema kaunti hiyo sasa imefikisha idadi ya vitanda 234 huku akiwashinikiza wakazi kuchukua jukumu la kujikinga wenyewe dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. We have facilities that have been built by our governments, both the previous and now, which can be able to hold beds, and that is what I'm saying is 750. However, up to yesterday, we had 134 beds in those capacities, meaning that we were capable of holding or taking care of 134 patients if we got one today, because so far, we have not gotten patient zero in Tharaka Nithi.